Janga la saratani limeanza kukita mizizi katika maeneo ya mashinani, huku wataalamu na wadau katika sekta hiyo wanasema kwamba wanahofia iwapo serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Afya haitashirikiana na wale ama mashirika ambayo yamejitolea kuweza kuhamasisha umma kuhusu maradhi haya katika maeneo ya mashinani, basi huenda ugonjwa huu ukaendelea kuongezeka kila kunapokucha, na wale ambao wanaugua ugonjwa huu, kwani wengi wao hawajui dalili zake na hawajui jinsi ya kupata matibabu. Lakini nitaweza kuongea na washikadau hapa waweze kutuambia, je, nyinyi kama wadau katika sekta hii ya kuhamasisha umma, songea hapa, umechukua umeweka mikakati gani ili kuhakikisha kwamba umma wanahamasishwa kuhusu ugonjwa wa saratani na wanapata vipimo vya mapema? Mojawapo ya yale mambo ambayo tunaweka katika mikakati ya kumsaidia mwananchi ni kama vile kuzindua hazina ya kuweka katika kila county ofisi ya watu ambao wanaweza kwenda kuripoti waweze kupimwa mapema. Pia tunaomba serikali na katika Wizara ya Afya iweze kuweka uhamasishaji kila tuseme baada ya miezi minne watu waende wakapimwe, kuongelelewa makanisani, kuongelelewa mashuleni, wanafunzi waweze kujua jinsi ambavyo kansa yanaweza kuja, wazazi pia waweze kuelewa jinsi watoto wao wanaweza patikana na magonjwa ya kansa. Okay. Nyinyi mnakabiliwa na changamoto gani ili kukabili maradhi haya katika maeneo haya mashinani? Huku mashinani kansa imeenea kila sehemu. Tazama, madaktari wamekuwa wachache hapa nchini. Madawa yamekuwa bei ghali. Juzi tumeona katika bunge letu wale ambao wanajikimu kimaisha wanasema watatengeneza sheria za serikali ili kuongelelea mambo ya kansa. Na wale ambao wanaumia kule mashinani ni wengi sana ambao hawana mwakilishi katika serikali. Aya, sasa wewe kama mtu binafsi unafanya nini ili kuhakikisha wale ambao wako mashinani wanapata taarifa kuhusu maradhi ya saratani na pia wanapata matibabu ya mapema iwapo watapata vipimo? Mimi nilipoteza mtoto wangu akiwa miaka 16 na kansa, na kupitia makali na gharama ya matibabu ambayo nilipitia niliweza kwenda kule Australia ambapo niko wakati huu sasa ninasomea mambo ya nursing, na niliweza kuregister foundation ambayo ina jina la mtoto wangu ambaye alifariki, Arnold Cancer Foundation. Na hapo kesho tutazindua ofisi katika county ya West Pokot kule mashinani, na tutaweza kufanyia watu screening na education, na tunataka pia tuhamasishe watu mambo ya diet, waendelee kuongea mambo ya diet na pia kunywaji wa maji, watu wakunywe maji, wakuwe na diet njema, na pia mambo ya kukunywa madawa kiholela holela bila kupima na daktari ni changamoto katika nchi hii. Na je, vifaa vya kuweza kukabiliana na maradhi haya ziko za kutosha katika taifa hili la Kenya kulingana na utafiti wako? Kwanza nataka nishukuru madaktari ambao katika nchi yetu ya Kenya, kuna madaktari ambao wanajaribu jinsi wanavyoweza. Nikitaja daktari mmoja ambaye anaitwa Dr. Elias Meli ambaye yuko kule Alexandria Cancer Center. Nataka niseme changamoto ambayo tuko nayo Kenya ni pia vifaa vya matibabu. Ndio maana watu wanaonelea kwenda nchi kama India na nchi za nje, na ningewaomba serikali pamoja na Wizara ya Afya tuangalie ni nini hiyo ambayo inaweza kufanyika katika nchi hii ili tuweze kuinvest katika mambo ya kansa kuokoa jamii. Kama ulivyosikia Lulu Hassan na Rashid pale studioni wanasema kwamba iwapo serikali kupitia Wizara ya Afya itashirikiana na wale ambao wanasema kwamba wamejitolea ili kuweza kuhamasisha umma kuhusiana na maradhi ya saratani katika taifa hili, basi uende kawa rahisi kukabili maradhi haya kabla ya mgonjwa ama mgonjwa ajeweza kuzidiwa na maradhi haya. Hivyo basi pia wametaja mojawapo ya ukosefu wa vifaa katika maeneo ya mashinani ili wale ambao wanahisi kwamba wanakabiliwa na maradhi kama haya waweze kwenda kupata vipimo vya mapema, ndiposa waweze kuanza matibabu mapema kabla haijafikia hatua nyingine ambayo itakuwa vigumu kupata matibabu. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Colin Shitiabai.